Kwa pesa yenye seneti haikutoa ambayo inaitwa conditional grant. Already I've taken up the matter. 3 weeks from now utapata conditional grant ili dawa iwe katika hospitali ili waajiri enough nurses. Na katika bajeti ya mwaka huu, ndugu yangu Barasa, the national government has given you 15,405,143,379 shillings. Kama haziko kwa account, ambia mimi mara moja pesa itaingia. Kwamba barabara yetu ambayo ilikuwa imewekwa kwa mtu ambaye amezembea, now the reconstruction has begun. Itafika hapa, itatoka hapa, iende mpaka Nambacha, ikongane na hiyo ingine. Now in power, your road will be done. Na wahakisha watu wa Kakamega kwamba mashini yetu ya Mumias, wakora wenye walikuwa wanachezea, sasa bullfighter nimeingia, wenye wako na madeni yetu watalipa. And President Ruto, who is my friend, ameniambia today nimwambie kwamba mashine ya Mia Sugar Company itafanya kazi mtu apende asipende.